Welcome to Swahili Teachings. Let's hear Swahili words. Swahili words. Maneno ya Kiswahili. Swahili words. Maneno ya Kiswahili. Nje ya nchi. Nje ya nchi. Abroad. Nje ya nchi. Abroad. Kukubalika. Kukubalika. Acceptable. Kukubalika. Acceptable. Kukubali. Accept. Kukubali. Accept. Juu. Juu. Above. Juu. Above. Absence. Kukosekana. Absence. Absence. Kukosekana. Kukosekana. Absence. Ajali. Accident. Ajali. Accident. Ajali. Accident. Kitaaluma. Kitaaluma. Academic. Kitaaluma. Academic. Kitaaluma. Academic. Kabisa. Absolute. Kabisa. Absolute. Kuhusu. Kuhusu. About. Kuhusu. About. Kuhusu. Kuhusu. Uwezo. Ability. Uwezo. Ability. Uwezo. Ability. Kuweza. Kuweza. To be able. Kuweza. To be able. Or able. Kuweza. Kuweza. To be able. Thanks for listening. Welcome again to Swahili Teachings.